nchi ya Indonesia iliyopelekea kuweza kumpoteza baba yake akiwa mama yake ana mimba ya miezi mitatu tu, na hatimaye alipokuwa amezaliwa mama yake pia aliweza kufariki binti huyu alipokuwa ana umri wa miaka 18. Ikambidi aweze kulelewa na bibi yake, lakini haidhuru miaka miwili tu bibi yake naye akaweza kufariki. Fabiola alijisikia kukata tamaa kama ambavyo wewe ungejisikia kukata tamaa. Haikuwa rahisi kwake. Alikuwa ameweza kujiunga na chuo kwa ajili ya masomo ya uuguzi, chuo cha Klabat, na dada yake alimshauri kwamba ahamie bwenini katika chuo hicho cha Waadventista wa Sabato. Alimwambia, sheria ni nyingi sana lakini ni nzuri. Basi aliamua kuweza kwenda kukaa bwenini, kitu ambacho kilimchukiza. Kulikuwa na sheria nyingi. Ibada ya asubuhi na ibada ile ya jioni zilikuwa zikimkwaza sana, hakuweza kufurahia. Lakini pia ibada ya Jumamosi, kama wanachuo walikuwa wanaenda kufanya ibada, ni chuo cha Kisabato hiki. Hali hii ilimkera sana, hakutaka kusikia habari za Mungu wala kusikia habari za Sabato, lakini alikuwa akifanya hivyo kwa sababu ni sheria. Hakuona sheria hizo kuwa ni kikwazo, kwa sababu malengo yake yalikuwa ni chuo, akaamua kujikita zaidi kwenye chuo. Ndiposa siku moja aliweza kutafakari. Rafiki zake hawa walikuwa wakitoka kwenye ibada za jioni, wanakuja tena bwenini, wanafanya ibada kwa furaha kabisa. Akashangaa, kwa nini hawa watu wanafanya ibada, mimi wako tu, hata ile ya jioni inanishinda. Akaona nina jambo la kuweza kutafakari. Hebu wote tafakari. Akatamani kujifunza kuhusu Biblia na kujua kuhusu Sabato. Na alipokuwa ametamani na kufanya hivyo, basi rafiki yake akamwambia, nitakuelekeza kwa mchungaji ambaye atakufundisha juu ya Sabato. Akasema, hapana, sihitaji kuweza kujadiliana na mchungaji kwa ajili ya kuweza kujifunza. Akamwambia, basi njia nyingine ni kuchukua masomo ya Biblia na kuweza kujifunza, ambayo masomo hayo katika kozi 6 zile za Biblia utaweza kujifunza habari hizi za Sabato. Alikubaliana na jambo hilo na hatimaye akaendelea kujifunza. Na alipokuwa amejifunza miezi michache baadaye, anasema ya kwamba alipokea ukweli wa Sabato na kuweza kubatizwa. Mkuu wa chuo kile cha Klabati anasema ya kwamba pamoja na mke wake waliendelea kumlea kama wazazi wake. Furaha na tumaini jipya likatokea kwake, kwani tangu siku hiyo aliweza kupata wazazi ambao hawa walikuwa ndio wazazi wake. Tupungiane mikono. Wale walezi na wale washiriki, mnafanya hivyo au ndio ile umemlea tu, jina limeandikishwa umepita? Basi alifurahi sana, na hatimaye anasema ya kwamba sadaka yako ya mwaka 1981 ilisaidia kuweza kujenga mabweni katika chuo cha Klabat. Hivyo anaonyesha kwa namna gani sadaka yako unaenda kuitoa pia itaendelea kufanya kazi katika nchi hii ya Indonesia, na anakualika kuweza kutoa taarifa za utume. Anasema ya kwamba Abraham alikuwa ni hivi ndivyo kanisa langu hufanya. Na kama ni hivyo, basi vipi kwetu sisi ambao ni Waadventista na washiriki wa shule ya Sabato? Na tatizo mojawapo ni kwamba vyote hivyo vinatokea kwamba habari ya utume ndani ya kanisa, tumekuwa ni watu wa kufuta ushirika tu kutoka ndani ya kanisa, lakini sio kuleta washiriki ndani ya kanisa. Ni kwa sababu moja tu, tuna shule ya Sabato ndio, lakini zilizokufa, zisizo hai, na uhai wake unaonekana ushiriki katika kuwatembelea jamii, lakini namna tunavyoshiriki sisi wenyewe kujifunza Biblia, sisi tunashiriki vipi katika namna ya kujifunza lesoni. Kwa hiyo Sabato inapoinuka kuisimama imara, ni chanzo kikubwa cha kuweza kuwafuta watu wengine kushiriki katika shule, na wanaposhiriki katika shule, basi jina la Bwana linaendelea kutukuzwa. Basi kwa sababu ningependa niwakaribishe kwa Maranatha waweze kutupatia wimbo mmoja, na ndipo tutamalizia na utambulisho na kumkaribisha mkurugenzi wa mtaa kwa ajili ya matangazo.
Amina, mbarikiwe. Basi kwa wasaa huu, kwa muda mzuri tupate kuweza kupata utambulisho kwa ufupi kwa watu waliotuhudumia. Basi karibuni mjongee mbele. Lakini wakati wanajongea, tukumbuke kwamba shule ya Sabato ni moyo wa kanisa unaodunda barabara. Na maana ya kusema unadunda barabara ni kwamba kila kitu kinakwenda katika muhimu na malengo yaliyopo. Na kama ni hivyo, manake haitumii nguvu kubwa katika namna ya kujiendesha. Haihitaji kiongozi au mkurugenzi aje akufuate nyumbani ili uchangishe hela ya lesoni. Lakini wewe mwenyewe kwa nguvu binafsi ambayo unayo ya nia ya kujifunza, ndio unashirikiana na kiongozi kwa ajili ya nia ya kuweza kuongoza shule ya Sabato. Shule ya Sabato yoyote inayotumia nguvu kubwa, hiyo inakuwa na dalili za kufa na mwishowe kupotea kabisa. Kwa hivyo tushirikiane na hao viongozi wa shule ya Sabato kwa umuhimu wa kujenga huduma mbele za Yesu Kristo na jina likapata kutukuzwa. Basi nikianza mkono wangu wa kulia, aliyetuletea nikianzia mwisho pale, aliyetuletea somo la nchi za mbali ni ndugu Johnson Lameki ambaye atawapungia mkono. Basi wapungie mkono. Anatokea kanisa la Karobe. Lakini anayefuata ni ndugu Abdul Daudi ambaye anatokea Maranatha, ametuhudumia katika uhusiaji. Basi karibu wasalimu. Inapendeza. Anayefuata aliyetuletea fungu la kukariri ni Given Chamboma, anatokea kanisa la Nzogwe. Basi wapungie washiriki. Nami mwenyekiti wa siku ya leo naitwa Rams Christopher, natokea kanisa la Nzogwe. Bwana wabariki katika namna ambavyo tumeshirikiana pamoja kwa ajili ya huduma hii ya shule ya Sabato. Basi kwa namna ya pekee nimkaribishe kiongozi kwa ajili ya matangazo. Bwana apewe sifa. Bwana wema wakati wote. Basi kabla ya matangazo, shemasi mkuu wa Maranatha upo? Amina, yuko pale. Ningependa kuona watu wanasogea wanakaa mbele ili mambo yaende vizuri. Watu wako nyuma kabisa kule, kwa hiyo sasa au ndio wanasema wanasikia maana ya speaker, maana ya speaker. Basi kaa huko utafikiwa. Sio mbaya, nashukuru shemasi mkuu anasikia. Basi matangazo ya shule ya Sabato ya Maranatha, tutakuwa na Sabato ya wageni Sabato ijayo. Kwa hiyo tujitahidi kutoa michango, na michango hiyo itakuwa mwisho Jumanne. Ambaye bado hajatoa, tunaomba ili Sabato ya wageni ifanikiwe vizuri. Basi hawataka kumhudumia bibi wao, tujitahidi kila mtu afanye kwa zamu yake. Mwalimu wa walimu kule Karobe atakuwa Agripina. Muda wa kufika ni 2:00 kamili. Kila sehemu jitahidi huo muda ili madarasa yaende vizuri. Lakini pia tutakuwa hitimisha roho hii sio muda mrefu, kuna masomo mawili kama sio matatu. Basi tujitahidi kukusanya hela za mmoja wetu au na lesoni. Sio lesoni zinafika au lesoni zipo, mtu unakuwa udogo zipo kuna lesoni. Tujitahidi kama unashika unakuwa hii msaada wa roho hii, basi na damu. Basi Mungu anakuwa. Hii ni shule, kwa hiyo uwe na lesoni, uwe na roho ya nabii ambayo kesho asubuhi usome vizuri ili upate maarifa. Basi kwa muda huu namna ya kusoma, kila mtu achangie lesoni. Basi tusimame tuombe tunapofunga hiki kipindi cha kwanza. Tuombe. Mungu na Baba yetu, tunashukuru sana kwa kutupatia afya na uzima. Na sasa tunapojifunza masomo yako matakatifu ambayo tumetembea katika muda wa wiki nzima, na leo tunapohitimisha, Yesu kwa pamoja nasi, ubarikiwa na darasa hawa wote kwa ujumla. Hatimaye michango tukako tumechangia hapa tukaishi katufai katika tangazo moja kwamba tutakapokuwa tunaendelea na kipindi cha lesoni, naomba kama kuna kanisa ambalo linawabatizwa watu ambao wanataka kubatizwa, naomba baraza wachache wanaweza kutoka pale nje kwa ajili ya kuwapitisha, maana leo tutakuwa na ubatizo saa 9 kamili. Basi nadhani inaeleweka. Mungu awabariki.